kuwa haki huendana na wajibu. Kama serikali tumefanya wajibu wetu wa kuwawekea mazingira wezeshi yote ya kufanyia kazi, lakini na ya mifukoni. Hivyo basi ni imani yetu kuwa mtatutendea haki pia kwa kusimamia kikamilifu dira ya mahakama inayosema haki sawa kwa wote na kwa wakati. Bajeti, ajira za watumishi na miundombinu iliyowekezwa na serikali iwe ni chachu kwenu ya kuimarisha zaidi utoaji haki kwa wakati, kwa wote, bila kujali hali ya mtu, huba wala upendeleo, kama kwenye kiapo chenu ninachokipenda sana. Nasema nitatoa haki kwa wote bila kujali huba, upendeleo, nini wala chuki. Kile kiapo nakipenda sana. Kwa hiyo naomba mkakitekeleze kile kiapo mnachoapa. Ni imani yangu vile vile pia kwamba mitazamo na utendaji kazi wa watumishi wa mahakama na wadau wote watakaotumia majengo haya tunayoyajenga vitaendana na maboresho na uwekezaji mkubwa uliofanywa kwa kutumia fedha za wananchi wanaolipa kodi. Wananchi hawategemei kwamba haki tu itendeke, bali pia haki ionekane kuwa imetendeka. Na hapa napata faraja, sababu katika tathmini tunayofanywa na kimataifa, imani ya watu kwa mahakama imekuwa inapanda kila mwaka tunavyofanywa tathmini. Nadhani mpaka mwaka jana tulikuwa 88 mpaka mwaka jana. Kwa hiyo imani yangu na maboresho haya tutakwenda kupandisha imani ya watu juu ya mahakama zao. Nikihitimisha, Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii adhimu kukushukuru wewe, uongozi wa mahakama na watumishi wote kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Mheshimiwa Jaji Mkuu, natambua kwamba umebakisha miezi michache kustaafu. Na mimi sina tena dhamira ya kugombana na majaji wale. Na dhamira ya kukuacha ukapumzike. Kwa hiyo waheshimiwa majaji, jipangeni tu. Jaji anakwenda kupumzika. Lakini Mheshimiwa Jaji Mkuu, niseme umefanya mageuzi makubwa ya mahakama yetu. Pamoja na msukumo wa serikali, lakini mageuzi ya fikra, kusimamia na kuleta mageuzi tunayoyaona leo ni mabadiliko makubwa sana ndani ya mhimili huu. Sasa Katibu Mkuu Kiongozi, nimekuona huko hapa. Umenipangia kutoa nishani kwenye sherehe za Muungano. Naomba niongezee nishani moja ya Jaji Mkuu wa Tanzania. Baada ya hayo, niruhusuni kugusia maneno machache ambayo naomba muyatupie jicho kwa maboresho zaidi. La kwanza, mahakama za mwanzo. Msifungwe sana na masharti ya kiufundi kule mahakama za mwanzo. Lakini kama ibara yetu ya 107A na ibara ndogo ya pili ya katiba inavyosema, kwa katika kutoa maamuzi yake, miongoni mwa kanuni ambazo mahakama zitazingatia ni kutenda haki bila kufungwa kupita kiasi na masharti ya kiufundi yanayoweza kukwamisha haki kutendeka. Naomba hiyo ibara iangaliwe hasa kwenye mahakama za mwanzo. Ninatambua kwamba tumeongeza mahakimu na watendaji wengine ambao ni wataalamu. Hata hivyo, ikiwa mahakama za mwanzo zitajifunga sana na masharti ya kiufundi, zitashindwa kufikia lengo la kurahisisha upatikanaji wa haki kwa wananchi, hivyo kupelekea wananchi kukimbilia ofisi za mkuu wa mkoa au ofisi za wilaya au ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kumbe wangeenda mahakamani kwa urahisi wakapata haki zao. Ni lazima tuwajengee imani wananchi kwa mahakama ndio kimbilio lao la kwanza, la mwisho na la kipekee katika kudai haki. La pili ni uadilifu kwa majaji na watendaji wa mahakama, jambo muhimu la msingi katika kujenga imani kwa Watanzania
kwa mahakama zao, lakini pia kulinda heshima ya mahakama zetu. Tuendelee kuhakikisha miradi ya ujenzi na kuwa na value for money na uwezo kwenye matumizi ya fedha za wananchi. Lakini la tatu, dhana ya mahakama kuwa people centered ionekane kwa vitendo. Na hapa napongeza kile kituo cha call center. Ni kweli mahakama inaonesha kwamba ni people centered. Sasa mbali na kituo kile, basi hata utoaji wa haki uwe people centered. Lakini la nne, utunzaji wa majengo na miundombinu. Majengo ya vituo jumuishi vya utoaji haki, yani IJCs, tayari yana miundombinu za ofisi mbalimbali zikiwemo ofisi za majaji wa rufani na masjala pia. Ila ni jambo la kushangaza kuwa bado majaji wa rufani wanasafiri umbali mrefu, na hapa ni hoja ya kwamba kujenga nyumba karibu na maeneo ya kutendea kazi. Lakini wakati na kukabidhi ufunguo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, wakati na kukabidhi ule mkubwa wa dhahabu, nilikuomba sana kutunza majengo haya. Unajua, ujenzi ni jambo moja, maintenance ni jambo jingine. Na kwa bahati mbaya sisi Waswahili, neno maintenance kwetu tupite tu huko. Tunajenga majumba yetu mazuri kweli, tukipata vijisenti vyetu mbio tunakimbilia tunajenga. Baada ya miaka 5 kipita nje, ukungu umetanda, dirisha njeka kioo halijarekebishwa, sijui kitu gani kimeporomoka kinaning'inia hivyo hivyo. Kwa hiyo majengo haya, Mheshimiwa Jaji Mkuu na mtendaji mkuu wa mahakama haswa, hili jengo nikipita hapa miaka 3 nilikute liko hivi. Jengo la Tume ya Utumishi wa Mahakama liwe hivyo ndani na nje. Tujitahidi sana. Najua maintenance cost ni kubwa, lakini iwe sehemu ya bajeti kwamba hizi fedha ni kwa ajili ya maintenance ya majengo yetu. So tunajenga vizuri, tunashangilia, tunafungua kwa sherehe, alafu baada ya miaka 2-3 vioo vile vimeporomoka, madirisha yako wazi, upepo wa Dodoma ukivuma unasikia zumari huko ndani. Hiyo haitapendeza. Lakini jengine, Mheshimiwa, maboresho haya tunayoyafanya yahakikishe pia tunaimarisha mahakama maalum za ardhi, mahakama za familia. Kwa mfano pale Dar es Salaam iko vizuri kwa sababu iko kwenye kituo jumuishi, lakini mahakama za biashara pia, ili nazo zitoe huduma bora za kuchangia ukuaji wa sheria kwenye maeneo hayo.